Hukario, Nahajan Hunda Geres, Hukario, Oyen Hura Geresia, Nova Umeren Ramarui, Nova Umeren Limits, Umania, Nova Bravo Fula, Wanda Ibe Umana, Umania, Yakira Bora Gargo, Yanahuja Hunda Geres, Papa Yula Bora, Soma. Anyway, Jafamu, Arabora Homer Rimania, Arabora Homer Rimway, Tulaka Yabos Tau, Ulaka Yabad Rimania, Avadan Oches, Rimania. How about the room? Cover Ulanga, the Uber Hula, Omana or Name, Ajago Kenaman and Burwe, Nahajan Hurricane, so much. Mungo has done you put under with Animu, Yasai, Sajan Hunabaricoso, Yahuja Huera, Huiro Mundo, Namahuja Hulamba, and Afazibe, Huera Paranga Tau. Well, I'm when yes, you could find out who Namata Utakaribu, or Hulu Utama, Yasaza Yahuja Hola, or Utama Utau, or Mundo Ramutama, New Wajero Wanikwa. Has one to a shatan, or would you want to read a shatan? When you read a shatan, Baka Yokujamuai, Avadu Flif, Ayaloboni, Obama Hula Kumina Sita, Maduja Girazina, who you call your rank, Yakabit, Yakar, Bagayahane, I would have Papani Domana, Nanda Rome Secretary, a Pinia Rome Secretary. I promise you, Lomaban, Governor of Abacassif, Abahadino, Abacassif. Anasanga. Wani hata mjiba binadamu kwa kazi yake. Sikila ya babu mwenoyo. Ale lipo mundu. Kwa kazi ya hona. E kazi wa hona yosu. Ona nyono mshara. Ona nyono utalipa. Utalipa kazi ya mwe ulitenda. Utafuna ulichopanda. Ukienda kwa matanga. Ya mtu ufanya kierele. Utalipa kierele. Ukienda mali hapo. Ufanya upaya. Ama upike kelele. Utalipa kelele. Yeah. Kuna watu wengine wakifika kwa watu hapo ndio utaona bila nasema. Hey hey hey, anza ya haru mnubali ni boda. Hey hey hey, nenangi hile abadale chahuli. Lakini sinamala, soma. Na ya atamfanya kila mtu kuona sawa sawa na njia zake. Ya kaya mwenye alo mwana kariko. Ale nomba mwini mwana yes. Anole indai ya hela. Okumayo imeinu ni ya roo mutakalifu. Maria Elizabeth, masese nyanye mirembe. Maria Elizabeth, masese nyanye mirembe. She's an uncle, and the Bulosi is now going to Bulosi was it? I'm going to go to the house.